Hakuna mtu mwingine ameapa kuchukua Biblia kwamba atasaidia Uhuru. Si mimi ndiye nilichukua Biblia kule Kasarani nikasema nitamsaidia Uhuru Kenyatta. Na hiyo kazi ya mimi nitafanya kwa bidii. Na hakuna mtu atanizuia. Wapande juu, washuke chini. Wapande waende kulia, waende kushoto. Liwe liwalo. Mimi nitahakikisha kwamba kazi ya Uhuru Kenyatta inatimia, kwa sababu hapo ndio kazi ya Jubilee na kazi ya Kenya itatimia vilevile.